السنة. والموضوع تبقى إذا فرضي الله أنا أقول أنا أخذين يمتين أنا مهتين أما تبقى فرضي مهتين نبيه في الأبيلة أنا أبقى فواقه في الأبيلة والسنة بيها لازم تتين الله اللي أبوزه سبحانه الله تعالى ويقوم كل كده تجميع وسيسي هتوم تجميع محلوك تجميع الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم wale matajiri kwa matendo anayofanya, lakini vile vile na pia Allah humpa anayemtaka, kwa sababu Allah ndo wa kumwomba na yeye ndo anayempa anayemtaka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Na siku nyingi Allah wangu anakusimulia, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema swala tano ni kafara ya madhambi madogo yaliyofanywa baina yao. Kisha akasema mtu aliyokwenda kazini na baina ya nyumba yake na sehemu yake ya kazi kuna vijito vitano, anapofika kazini kwake na kufanya kazi ya hapo, wakati ya Allah anampatia anachafuka na kutokwa na jasho, kisha anapokuwa anarudi anapita kwenye vijito vitano na kukoga kwenye vijito vyote na kukoga huku mfanya kuwa ana uchafu wala jasho. Swala ni kama mfano huo, wakati mtu anapofanya dhambi na akaswali akaomba dua akafanya istighfar kusamehewa madhambi aliyofanya kabla ya swala, kama ndio mweza, kama ndio kila kitu. Na kama mtu amefanya makosa, subhanallah taala, yeye ndio kila kitu, yeye ndio kutegemea kumsamehe. Na ziko hadithi nyingine ambazo pia zinasema unapofanya makosa
na ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anakusamehe. Na unapofanya tena makosa, ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anakusamehe. Lakini makosa yenyewe yanategemea ni makosa gani, na sio tu Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshasema hivi, ikiwa tunafanya makosa ili kuomba maghfira, itakuwa hivyo hatujakamilisha zile njia ambazo za Uislamu au za dini yetu ya Kiislamu inavyotakikana. Kuna makosa mengine yanasamehewa, lakini kuna makosa mengine au kwa tayari ameshasema hawajakufiha abadan. Makosa hayo ambayo Allah mwenyewe pia ni mweza, hatuwezi tukasema hivi, lakini ameshayataja kama hayasamehewi. Makosa makubwa makubwa, makosa ambayo ya kuingiliana mwanamme kwa mwanamme, kuingiliana kinyume cha maumbile, tayari haya Allah tayari ameshataja haya ni maghfira, lakini yeye ndio mweza, hatujui tena atakapokuwa amekadiria Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Asante. Asante. Asante.